hizo shule za Kasuba, Mungai, Marana, pamoja na hata Naishakani, natoka na Kiango. Tungependa warudi shuleni kuanzia Jumatatu, wale wa lower primary, sababu wale wa upper primary wanaenda shule zingine huko Kiunga. Kwa hivyo nataka kwamba ifikapo Jumatatu, nataka wanafunzi wote warudi kwa hizo shule. Tumefanya arrangements na walimu ambao watawasaidia kuwasomesha. Kwa hivyo naomba wazazi kwamba wapeleke watoto wao shule kuanzia Jumatatu. Na pia wakiwa na watoto wale wa form 1 ambao wako ndani yao, ningependa wote waende shule kuanzia Jumatatu ambao inakuja. Ningependa kuona watoto nyumbani.